ili huyu ambaye alionyesha uwezo wake sana katika game ile dhidi ya Zanaco katika Singida Big Day, lakini yote kwa yote pia jana dhidi ya Mtibwa Sugar pia akionyesha bora kulikweli. Sasa mchezaji huyu anahusishwa na wananchi Yanga. Unaposema wananchi, jue basi lazima watamke kwa makini kulikweli. Yanga wanamtaka huyu mchezaji, lakini taarifa ni kwamba bila shaka sasa klabu zote mbili zipo mezani. Je, ni kweli zipo mezani? Na je, Yanga wamegonga hodi? Dismas Teni ni mtendaji mkuu wa kikosi cha Singida Big Star, ana mengi ya kutueleza. Jambo lolote ambalo kawaida tu, lakini baada ya siku kadhaa unamuona Dario ameibukia mitaa Jangwani. Dismas Teni, hata tukisema maneno mengi kiasi gani, lakini mimi ninachokwambia ndio kile ambacho nitaweza kuambia hata kesho kinyamsha. Sasa alisema yupo limekuja, ni misemo tu ya kawaida kama iliyosemwa kwamba akili ni nywele, lakini si wote wanaweka nywele hapo hivyo. Kwa hiyo niache kile ambacho kinaendelea kutoka kwenye taarifa ya klabu na tuache kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yanga wakija wakileta ofa nono, mko tayari kumwachia Dario? Mimea iko hivyo kwenye simu, lakini pale tu milango inapokuwa imefunguliwa. Kwa sasa hakuna mlango wote uliofunguliwa mchezaji wa Singida Big Stars kutoka kwenda sehemu nyingine. Yule mmoja alitoka Barcelona kwenda PSG kwa sababu mlango ulikuwepo. Huyu mmoja alitoka United kwenda Real Madrid, Cristiano kutoka United kwenda Real Madrid kwa sababu mlango ulikuwa, lakini kwa sisi kwa sasa hakuna mlango wote ambao umefunguliwa kwa mchezaji kutoka Big Stars kwenda sehemu nyingine. Ingawa sikatai kwamba biashara ya mpira mambo hayo huwa yanafanyika, lakini pale tu mlango unapokuwa umefunguliwa. Kwa hiyo ninaposema hakuna mlango wote ambao umefunguliwa sasa, kwa sisi ni kwamba Dario Federico Junior ni mchezaji wa Big Stars. Na Yanga wakija sasa, mtawafungulia mlango? Na ndio maana nimekuuliza, Yanga wakija leo, mko tayari kuwafungulia mlango na kumwachia Dario? Nimesema kwa sasa hakuna mlango wowote ambao umefunguliwa wa mchezaji kwa Singida kwenda timu nyingine yoyote. Kwa hiyo Dario bado ataendelea kuwepo na hamtomwachia kamwe? Ni mchezaji wa Singida Big Stars na ana kandarasi ya miaka 3.